I didn't make it happen. It may happen. No, it may happen. Where? Do you love me? Yes, I do. So who do you love between you and we? Sasa hiyo ni trick sasa. What? What? Babe. What? Ebu keti nikwambie. Sango mimi na dada. Kuna machungu na bado ndo mwanzo sasa machungu tunampenda. Okay? Niko na mau na naweza kurarua na naweza kurarua. Niko na mauchungu. Kurarua nani? Naweza kurarua. Kwa na mke kurarua. Kurarua nani? Huyo na diet huyo aweze kumpea mimba. So mimi nikafanya hivyo. Sikusaidii. Si okay, ndio hii kamera. Hebu niambie saizi. Kamera nini? Kamera ndio hii. Kamera ifanye. Sema kweli. Na si ni ukweli uzalishi. Ati? Eh. Yaani unaniandika kwa watu. Mbona niandike kwa kamera bro? Hello guys, welcome to Msafirisho guys. Kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya. Mnajua kenyewe tunafanya guys. So guys nimetafuta Magi, nimemleta kwa hapa hivi. So nataka at least nimulizie story nijue kama ni ukweli. Huyu jamaa kuna mtu mwingine nje kama pia anajua story yenye inaendelea. Kwaje? Niko poa. Uko poa? Wewe unaitwa Magi? Eh, mimi naitwa Magi. Eh. So nimekuleta hapa nikuulize kitu. Unajua huyu jamaa? Eh, namjua. Unamjua? Ah. Na unajua huyu? Hapana. Unamjui? Sawa. So mko na uhusiano gani na huyo? He's my man. He's your man? Yeah. Unaweza kudate kitambo? Yeah, kitambo sana. Una mtoi? Yeah. Na mbona mkai pamoja? Si hatuja decide kukaa pamoja but tuko na mtoto via dating. Yeah. Sasa au kama mnakaa nini nyumba separate? Juu atuja decide kukaa pamoja. Sasa huyu jamaa mko na mtoi, mtoi ameanza kwenda shule? Bado but ako karibu next year ataenda. Oh, na uko na sister yako mwenye anasoma alifuku safi? Yeye niko na sister yangu mwenye nakaa naye kwa shule. Yeye ndiye huana nisaidie kwa mengi. Nataka nimuulize nijue bro nini inaendelea. Nataka nini? Unataka uulize maswali? Kwanza huyu nani? Si venye nilipata hizo message ndio namuulizia hivyo. Hebu jibu. Nataka niambie mwenyewe. Sasa ameshasema. Yeye mwenyewe ameongea. So huyu jamaa alikuwa ameajiriwa kwa hardware. Napata time da kwambia. Kama si huyu mzee kuchukua simu yako akaangalia, mimi sikusingejua. Niko najua time itafika nitakwambia kila kitu. So time ilikuwa baba. Wewe unanijua, ushamwambia about mimi? Kujua nini? Kujua nini babe? Kwa nini naendelea? Kwani huyo ni nani? Ebu bro sema ukweli. Huyu jamaa alikuwa unajua mali alikuwa anafanya kazi? Alikuwa ameniambia but sijai fika mali anafanyanga job. Eh. Eh, wacha huyo akueleze bro mueleze. Okay, huyu ni Cyrus my uncle. So mimi nilikuwa na biashara yangu ya hardware. Mm-hmm. Okay, nikaamua niongeze sasa bibi yangu kwa M-Pesa hapo. So nikaona anaumia kanko yangu nikamuita kwa hardware, nikampatia kazi. So amekuwa akifanya kwangu kazi for that long. So kama kujua labda kukwambia. Mimi na sauti kidogo bro. So kuna venye kulienda, alinikosea mimi nikaamua aende tu penye alienda, lakini bado hatujamalizana na kuna pesa zangu bado mimi nawadai. Kuna adiwa yangu pia wamenibadilisha kifuli. Ndio maana pia mimi pia niko na wao hapa kwa hapa nataka nimalizie pesa zangu pia. Yeah. So kama ukujua mambo ya kazi labda kukwambia, mimi ndo nilikuwa nimemwajiri. Na bibi yako? Bibi yangu sasa kuna venye kulienda. Wewe ndo alikuwa bibi yangu sasa waliamua kulala naye huko kwa hardware kama kum. What? Babe. Hiyo ndo alifanya. Babe ni nini inaendelea hapa? Ya kitu me happen to hivyo. Baya naje. Sikutaki iende hivyo. Sasa sema nifanya mambo mengi mbaya sana. Mtu ni mtu kwa shida hata yeye mwenyewe aone. Ameenda kalala na bibi yangu kwa hardware. Wamefanya lodging sawa, wamekuwa. Unaanza kufanya hiyo lini? Mimi najuanga uko job. Yeah, unakulana aje unachukua mtoto mwenye anakaa hata ni mtoto, nikaa ni mtoto wako. Wewe buni nyamazie malaya. Uwezi chukua my man and you are there wako. Sijui hii mtoto wako. Mama ni picha ya nyumba yake. Mama wewe. Kuna bwana tena unachukua wanaume wa watu huku nje. Kama mwanaume wako mfungie ukae naye ndani. Nimfungie nini? Wewe umetoka kwako umechukua, how dare you? Unatakaje?
Nataka, babe, explain what's not happening. Bro, ebu sasa si explain ye. Ebu niambie ni nini huu saa hii babe. Sasa rasi mwenye hii damu mbaya hata sijui umetoka. Umekuwa malaya sana. Kuna mwache niambie, Mtu ambaye ananitaka, anapasha kunielewa, si ndio? Kama unanitaka unapasha kunielewa. Huyu nime date naye miaka 5 imepita. So nilikuwa nasema nitakwambia. Ulikuwa unalishwa na pesa zangu. Unajua hizo pesa natonga wapi? Pesa zako wapi? Siko kazi, sianafanya kazi. Kazi hapo. Pesa zako wapi? Pesa zako. Wote wenyewe ni majeti kwa kazi. Ndio maana amenilisha hizo miaka zote. Yako kazi. Kazi alikuwa ameajiriwa na nani? Kwenye tu ameajiriwa don't care. Bora yako kazi. Nifunge mdomo wewe. Nifunge mdomo uongee. Nitaongea. Utaongea useme nini? Hata una adabu. Wewe ndio uko nayo? Mimi hata kama mwanamke mzima una adabu. Sasa hiki kidudu mtu chako hiki aje kwa. Na usiniite malaya. Usiniite. Ambie hiki kidudu mtu chako aje. Mwache hizo vitu. Sasa hemu nataka kugombana. Bibi mimi ananiita aje kitu. Ukiniangalia hivi mimi nakaa na kitu hivi ni unalinganisha nayo. Hii ni nini unalinganisha nayo? Ni nini unalinganisha nayo? Story kwa hivi lakini pesa yangu mnirudishie. Bro, unajua sasa unajua sio mlikuwa mnatoa pesa unapea huyu na huyu analisha nayo. Wewe huyu ulikuwa unalisha wanawake na pesa zangu na wewe. Don't touch my man. Toka hapa. Don't touch my man. Peleka. Usipigane. Nitakupiga makofi. Wewe usicheze na mimi na venye umekonda hapa umeona. Wewe umeona unalisha na pesa zimetoka wapi? Toka. Pesa zangu ndo zinaonalisha. My man, the man mwenye ujui kwenye umetoka naye na sisi. Umetoka naye wapi? Na mbona huku mweka kwako umlishange? Kwako wewe amemweka sikumbali. Amekaa anaganga kwangu. Wewe usinirushie mikono wewe. Unda hapa. Hebu ni wewe. Mbebe mimi niachilie ngoja. Kwanza ni deal na huyu mwanamke wako. Unawezaje fanya hivyo? Acha naye. Bibi ndakutania baadaye. Wewe wana kitu yenye umeleta sasa. Ana usinyanishe wewe. Mje nyumba yako umeenda kucha. Ni kama nani wewe na wewe? Si ndio? Ni kwenda tu kulana na wana wa nyumba yenyewe. Wewe ndakutania baadaye. Ndakutania baadaye. Si ndio? Una explainiwa nini? Una explainiwa nini? Si unajiona mwenyewe wewe ni nani? Unaona mambo unaletea. Unaona kama ni wewe si mwanangu mwanaume. Hiki tunaweza kufikia hata pia. Unaona kuna mambo kufanyizia. Eh kuna sasa watu wanakombana wanafurahia sasa. Mimi sifurahi bro. Bro sipoa. Jo sipoa mambo unanifanyia. Basi mko hapo nichape kama unaweza nichape. Mko jini basi. Nichape aje na wewe ndio umeleta maneno yote. Mama penye ulimtoa huyu. Hebu mrudishe. Mama wewe ndio mama kimama kizee. Niangalie penye unakaa. Kachi. Bana umekosa heshima yote hii yote. Nini ukichana uko na bibi umeleta hii maneno yote aje. Tunataka tujue mahali pesa ilienda. Mketi mkemketi kwanza. Pesa yangu na. Ah mimi naachana nyinyi wote sasa. Wachane na sisi nini? After all those years yenye nimekuvumilia, mimi wachane na mimi. Huwezi. Ikasiye ndio inajitoa. Uipeleke kwenye ilitoa. Sieti ujipeleke kwenye ulijitoa wewe. Najitoa hata niku. Unakuja unaingilia sawa aje. Wewe acha. Unatapiga huyu. Huyu pesa zangu Ferris. Usikoe mnamemfanyia nini. Wewe acha nipigie fujo hata hiyo pesa. Unaweza kosa tu. Mimi nataka leo. Wewe mama, unyamiwa niko na mimba hata. Ferris. Mimba. Ushaambiwa. Sasa wewe uko na mimba. Mimi niko na mtoto. Mtoto. Ndio unaenda kuzaa pia mimi. Unaenda kuzaa aje wewe mwenyewe umejipiga. Huyu unajua. Huyu. Wewe utanikoma. Nyote watatu ndofanya kitu mjao hiyo ona. Nitafanya kitu. Unashinda kusema utafanya. Endelea kuvunja. Usivunje nyumba yenyewe tayari. Kwanza mambo mingi. Sasa bro unaangalia mambo unaniletea sasa. Unajua bro. So hapo unafurahi sasa. Si unafurahi bro. Wewe ni mwanangu mwanaume hiki tu niweza kuapenia pia. Sasa wewe si wewe uko na makosa bro. Ulichukua pesa ya wenyewe na utaki kurudisha. Wewe kwanza utarudisha hizo pesa.
Ulimpea pesa. Atarudisha. Urudisha hizo pesa. Pesa zangu mimi nasifuatilia. Mfanye hivyo mrudishe. Sitaki kujua story na pesa. Juu hata sijui ni pesa gani mnaongelelea. Mimi uniambie pesa zangu. Uniambie ni nini mnafanya. Na uniambie between yeye na mimi. Mimi mwenye nimekuvumilia hizo shida zote. Ni sahi amekuja wakati mambo inaenda kukua mzuri. But sasa unajua huyu alikuwa ameajiriwa. Na hiyo pesa ni kama kuna pesa walitoroka ya huyu. Walitoroka nao ya huyu. So sasa hiyo ni shinda yao. Serious mwenyewe alimemsaidia. Amenicheat aje sasa. Sasa hii ndio ameanza kunilipa na kiburi. Nini naona hapa mbele? Mimi napigiwa simu nakuja. Ati nachitoa kwa sababu gani? Kwanza wewe hebu jiangalie. Look at you. Usiangalie mwanamke. Umesema umechitiwa. Reason ya kuchitiwa ni gani? Angalie venye unakaa cheap. Reason ya kuchitiwa ni gani? Amenicheza kutoka sitana malaya. Wewe nimekuambia unyamaze wewe. Niongeleshe vibaya. Mnajiona vile mnakaa. Utafunga mdomo. Mimi ni bibi yako. Mimi bibi yako. Bibi yangu aje. So you are choose. You are choose. Wewe. Lala malaya. Ni kome basi. Sereso mwenye umecheza. Kumbe ulikuwa na bibi na umemcheza. Anachezwa kwa sababu gani? Jua venye ni mzuri. Yush. Ni mzuri kwa maana nimekaa na yeye for those 5 years. Yeah. Na mbona anakuchita basi? Why? Anakuchita juu huna adabu ndio maana amenicheat. Bila adabu. Muulize kama muulize alinipata wapi? Alinipiwa the prostitute. Hajanicheat. Kama ulikuwa umeolewa ukaenda kumseduce hapo kwa kazi. Si alienda kumseduce. Yeye ni mwenyewe ndo alitakalala na yeye. Same same mwenyewe. Ndio basi mkaone wawili. Okay. Kama mnasikia vibaya. Unaleta mimi. Nikitoka hapa, nikitoka hapa natoka na mwanaume wangu. Mbebe, mbebe kwa mgongo uende na yeye. Babe, nataka uniambie saa hii. Nataka uniambie. Nikitoka hapa tunatoka na wewe? Hii ni chokora ya mama, sijui ananiambia nini, ananiambia nini. Nenda na huyo mshosho. When ebu jiangalie between me and you, nani mshosho? Niangalie. Niko na mtoto na nimemaintain. Look at you. Makitambi. Umemaintain. Makitambi. Ziko wapi kitambi? Mikati sijui ni mimba ama ni kitambi. Ati mimi na nani akona kitambi? Umejiangalia? Sindio? Ati mimba. Si amesema akona mimba sisi ya home and man. Kwa mwili. Look at you. Mimba gani na ni kitambi? Hey. Sasa mimi niko na mtoto wa 3 years. Mtoto anaenda shule next year na nimemaintain. Wewe mwenyewe mimba iko wapi? Sasa bro, wewe unasema ni ukweli ni ukweli mtoto. Unazalisha, ushaizalisha mtoto wewe. Kuna mtoto unasema akona mimba wapi? Mtoto uzalisha, usemange mtoto. Kuna mimba wapi? Wewe mwenyewe. Kirere mwenyewe na hata uzalishi wewe. Mwenyewe ndo kuna shida nani ya kila shida. Mbona unizalisha pia wewe? Unataka kuzalisha juu una nini maya ya kuzalisha? Muulize basi yeye. Sasa bro, fanya. Kama yeye alishazalisha akona mtoto na ashanipea mimba, mbona wewe hujazalisha hata nje basi? Sawa, mdomo tu ndo uko nayo kama mwanamke. Mdomo. Sio akona mimba yako. Imehappen by accident. Baby, nini? Ati imehappen, imehappen, unaniambia imehappen. Wewe, wewe, kaa chini bro. Chini uniambie pia unanifungulia stoo yangu lini bana na pesa yangu. Hebu kaa hapa. Kaaisha mwili hapa. Kaa hapa bro. Check tufanye hivi. Sitaki niambie pesa yangu mna. Naona adabu na mimi. Kaisha miguu hapo. Mbona huku niambia uko na bibi? Mbona huku niambia? Nilikuwa nachunga time ifike nitakwambia time. Ulikuwa unachunga tembe. Umwambie nini? So ulikuwa na plan ya kuniondoa kwa maisha yako hata uniambie? Hapana. Acha nikwambie. Whether you are choosing her or not, nyumba yangu unalipa. Sisangu like we agreed. Unamlipia school fees ya dini kwanza. Utalipa na nini sasa? Sikuwe ni pesa yangu mnatumia. Ah, sikuwe ni pesa yangu serious unatumia kulipia na sijui nini. Inatoka wapi? I don't care inatoka. Bro. Sasa hiyo pesa so ni kama ulikuwa unalipia. So huyu ndiye analipia ngazi zangu school fees ndio? Tuliagree hiyo ni kitu tuliongea. Ni amekuwa akilipia sisi zangu school fees. Ananilipia nyumba na ananifanyia shopping. Mambo kidogo. Bro. Si unaweza tukuulize. Mwana niharibia mambo mengi sana baby. Cheki bro, cheki. Hiyo pesa uko nayo ama una? Mimi nimesema munipe time, nifanye hesabu zangu alafu narudishia. Sasa unafanya aje hesabu na hesabu huyu ndio mwenye biashara. Mimi kazi yangu imesimama, sasa nataka kuandika watu wa kazi mimi. Okay, like ebu goja, eh? Acha niwaambie. Mimi sikujui. Ulinipigia simu nikuje hapa, si ndio? Sasa mimi sitaki kujua hiyo pesa mnaogelelea ya nani ama ya kazi ama ya nani. Mimi nataka nipewe nyumba ya school fees ya sistangu venye tuliangri. Unipe pesa ya nyumba na ya shopping ya this month. I don't care chenye mnaogelelea. Mtatoa.
Juu sasa bro hiyo pesa yote unatoa wapi? Na huyu ndiye amekuajiri. Tunaona kama umeniletea shida tu wewe. So hiyo pesa ni kama umeficha mnakula na huyu. So umesema kuna wengine ulimpea? Si yako nazo. Hapo na sasa kitu mjawahi fanyia. So mimi siogopi. Si hakuna pesa narudisha. Mimi kwanza sirudishi. Mimi kwanza hakuna pesa narudisha. Mimi siogopi. Sasa utaenda wapi juu huyu yako na huyu na? Kuna pesa. Kuna pesa, kuna pesa zangu. Zako na sitarudisha. Sirudishi. Pesa gani uko nayo? Jiangalie. Jiangalie kutoka juu hadi chini. Nilijiangalia. Nilishajiangalia. Wewe unategemea tu upewe pesa ambazo like unjuzi na analipenda. Amenilisha for 5 years. Sana nipenda. Hata mimi nitalishwa bado. Sijalishwa. Si you love me? Tena. Sijalishwa bado nitalishwa. Wewe ndo kahaba mkubwa wewe. Unalishwa nini umetoka kwako unaenda kuharibu wanaume wa watu? Ulikuwa nikiharibu ulikuwa wapi? Ungekuwa hapo singeharibu. Hata una adabu. Umeenda kuharibu ya wenyewe. Ungekaa kwako. Si kwenda kuduka huko kisaidizi. Rudi ukae watu. Siangalie. Utazidi kuumwa bado. Nikae hapo. Niko na kwangu na nikitoka hapa nitatoka na yeye. Kisamba kwa ufufe. Siendi. Ukijua ni kwako utarudi, ukijua utaenda kupika wapi umalaya, I just don't care. Bado hujakuuma, itakuuma, ndo mwanzo sasa. Kwa sababu ndo umejua babe. Leo, huko umejua. Babe, do you love me? Yes, I do. So who do you love within, huyu na huyu? Sasa hiyo ni trick sasa. What? What? Babe. What? Ebu keti ni kwambie. Mimi ni mwanaume. Hata nyinyi wawili naweza waweka tu. What? Mwanaume aje unaenda kulala na wanawake wenyewe? Ng'ombe inaongelelea nini na uwezi zalisha mwanamke wewe kwanza? Nini mlienda kufanyana kwa nini? Simlienda kufungulia huyu kwa sababu bwana yako aliulizwa akasema mbona alienda kulala na huyu akasema huyu alimuita muokolee kuzaa. Jua zalisha si kweli? Chanao ni mara mkubwa. Unajua hata kama hiyo ni mimba kama anasema huyu hazalishi. Unajua aje kama hiyo mimba ni ya huyu ama aliokota kwingine. Look at her. Angalia venye anaongea. Look at her unaweza plus. Unajua hiyo mimba ni yake Faira. Kuma sana tena kwa uchungu, si ndio? Inakuumi? Bado hujakuuma ndo mwanzo leo sasa. Hapo mfanya nini pesa yangu yote naitaka. Unasema wako hazalishi. Kumaanisha hata hiyo mimba si yake. Kuna kwenye umeokota na huko. Basi. Hata kama niliokota ni mtoto. I have a very cute handsome boy. It doesn't matter. Si wangu. Hata labda si wa huyu we. Unajuaje kama mtoto ni wako ama uliokotewa kijitoto ukaletewa? Wewe tunajuaje kama huyu ni wa huyu? Babe. So bro. Muonyeshe picha ya mtoto wetu. Muonyeshe aone ni duplicate yako ajue ni. Fanya hivi. Kuna pesa yenyu amekupea umeweka mahali. Nini? Huyu. Kuna pesa amekupea umeweka mahali. Unajua kujitegemea kwanza wewe. Sasa tuko nayo juu. Tulikuwa na plan ya mimi nifungue biashara. Nito wapi kwanza hizo pesa? Nyamaza utajua aje. Na kuelezea kama nani? Yes. Huko hapo anafanya kazi alafu alikuwa ameadika but we are set. Baby nitumie pesa za rent, eh? Yeah. He is my man, he pays my rent. Yeah, but unajua sasa. Kutegemea mwanamke. Sio yake. Saizi akasema arudi kwako. Sasa mimi sisi walinyang'anya nani? Nijua kujitegemea. Hiyo pesa ni yangu. Mama anafanyaga kazi. Hiyo pesa ni yangu aliiba. Mimi mwanamke mwanaume wangu wako kazi. Sasa mimi tulia sisi. Kwa maana akilala na mimi hako anajua ni wako. Alikuwa analala na wewe. Ah, hako anajua. Unafaujue kujitegemea wewe. Bro utarudisha pesa au utarudisha? Mimi nimeshasema. Ungekuwa mzuri hangekuwa nalala na wewe kisirisili. Maana unafichwa kama miadarati wewe. Akwa like Mimi nimesema unipe time utarudisha hiyo pesa. Kwa nini mpaka lini leo tumerudi? Jua nakupenda sana. Mbona nakwambia unipe time? Nataka kujua bana hapo niambia. Jua nakupenda sana. Uko tuna mtaka kunihurt. Jua haezi taka kuhurt my feelings. Sasa tena live mbele ya watu. Kwa nini amenihurt? Amesema mbele yako ananipenda. Fanya tu pesa yangu irudi. Sio umeleta watu. Sio umeleta waleta. Eh, nataka drama sini wewe. Si wewe unalipa umeleta drama wapi? So pesa amtoi. Pesa utatoa. Nilishasema mimi hakuna pesa natoa. Bro utatoa. Sawa, hii kiburi yenu mimi mtajua kenye nitawafanyia. By the way, mimi ni anko yake tu. Hata aende wapi, hata aende kwa aende wapi, mimi ndabaki tu still anko yake. So kitu mimi nafanya. Mimi bila nimesema ndapiga hesabu. Utapiga hizo hesabu bila yeye. Mimi ndapiga hesabu zangu. Mkuje tupige hesabu hapa. Sitaki sasa enda kupiga hapa. Atufanyizie hesabu hapa. Wewe nimekuambia kuja kwa nyumba tuongee mimi na wewe kama wanaume. So unaleta hizo drama mbona? Kwa nyumba nitakuja kufanya nini shule? Bruce unajigamba uko na mabibi wengi na pesa yenyewe sio yako. Hana mabibi wengi. I'm the only wife. Pesa yangu ndio only wife. Mbeba, you are the only wife. Yeah, I'm the only wife. Nikigambia wapi na mimi basi. Na tena alikuwa anakaa kwangu, nilikuwa na like kaka kwako wapi? Tuko na nyumba yetu smart. Mbona akaangi kwako?
Anakujanga. Unaendanga lini? The last month yote. Sijamuona akitoka kwa hiyo nyumba yenye nakaa na yeye. Anakujanga lini basi? Anakuwezu anakujanga. Kiuchawi ya maaje. Nitakuelezea anakujanga lini kama nani Yesu? Hey, excuse me, madam. Sasa, hiyo take yenye unasikia huyu aliibia huyu pesa yake yenye alikuwa anafanya nao biashara. Unaichukulia aje bwanako alichukua. Wewe acha hizo story. Wewe acha bibi yako juu mimi. Najua mwanaume wangu anakuanga kazi. Mhm. But sijajua kuna this stupid me. Sijajua kuna hii. Na mimi sijajua kuna pesa anaweza kuwa ameninia mtu. Wewe kuna pesa zangu ameiba mingi sana. No, no, dai miezi mbili pesa yangu mimi. Sasa wewe. Wewe ni mwizi na yeye. Wewe ni mwizi. Nakuja uchungu, si ndio? Nakuja kuregea. Fanya. Sasa wewe na kitu nataka kufanyia. Umesema amrudishi pesa yangu kabisa. Nakumbuki kuja vibaya, sirudishi pesa. Kuja vibaya, je, mnataka nikuja kwa uzuri? Mmenikuja kwa uzuri mimi. Kwa uzuri. Pesa yangu. Bora sasa ukikuwa na kiburi, hiyo pesa ikirudi, hawa watakula nini? Juu unasikia uko na mtoto, nyumba hiyo inafaa ulipe. Mimi ni mwanaume na una kazi saizi. Mimi najua vile nitafanya. Fanya lakini usikuse stock yangu tafadhali. Mimi najua vile nitafanya. Profit yangu ya kazi sikuse. Hiyo kwanza hiyo ni maisha yangu. Mnaingia kwa maisha yangu sana. Mnaingia sana kwa maisha yangu. Sisi tunataka ni pesa. Na tulikuwa tunataka nijue huyu bibi uko naye anajua hiyo. Mimi nimeshasema. Mimi munipe time, wewe nipe time. Time ninakupea kutoka lini? Kwa nini kufanya sababu ni muda gani? Hebu tuende. Hizo stories za kazi mtaongelelea kwenye mliadikania. Tuende home babe. Unaenda wapi? Home ni wapi? Babe. Mimi unajua mkini stress hata nyinyi wote nawaacha mimi. What? Unaacha nani? After 5 years mimi nimekudate unaacha nani? Waache ndio waanze kuenda kuacha nani? Waache nani? Usiwe nimekusupport. Wewe si nimekusupport miaka ngapi? Umenisupport na utaendelea kunisupport. Mimi nilijizalisha. Si mimi nilijipea mimba. Si nimekusupport wewe. Na utaendelea kunisupport. Bila unakaa. Si ni pesa yangu. Najua ni pesa yako na utaendelea ku maintain. Siwezi nikakupenda for all those 5 years, bro. Siwezi kupenda mimi for all those years, bro. Sijitoi. Sibanduki. Sasa sijui vile mimi nitawasaidia. Mkikuja hivyo sijui vile nawasaidia. Bro, kuna kitu kutusaidia. You have to decide, sai. Okay, mimi like niulize tu swali yangu ya mwisho. Mnalifungulia nini? Nimeshanimeni yangu ama nipe siku mbili. Bro, huwezi enda kupiga hesabu yako bila mwenye duka. Hesabu yangu lazima tupige tukiwa na nyinyi. Ndio isikue mahali. Wewe unaingilia mambo ya familia. Unaona? Nyinyi mko mnaingilia mambo ya familia. Lazima ukue. Na uti utakuwa utafanya? Kwa sababu ndio uko na deal na M-Pesa. Lazima ukue tupige hesabu ya M-Pesa. Lazima ukue tupige hesabu ya hardware. Sitaki pesa yangu ipotee mahali tafadhali. Na ndio pesa zangu nasikia sasa mnachezea hapa. Kitu nitawafanyia. Utajua mtu. Wao nitishi. Wao nitishi. Nakwambia au nitishi. Hebu muone. Mimi hata naona, unaona mimi vile naona hata bebu wangu hana issue na hiyo pesa. Shida ni umo na mke. Huyu anakuwa kama alikuwa ameolewa na si niyo alikuwa na manage kazi. Huyu alikuwa na shida ni umo na mke. Huyu ndiye akona shida. Yeah. So, mnashinda mkiingilia my man. Huyu mwanamke ndiye akona shida. Kwanza Jeremy nimekuambia usiniongeleshe na usini point tu mimi. Mimi jumia yeye. Ameloki yu adi wea junior huyu. No, no. Mwana this stupid woman. Sinia likuwa na manage. Ndiyo. Nia haitisho pesa. Stop disturbing my man for nothing. Your man, your man. Ujui pesa na kutumianga zinatokanga wapi. Na kama angekuwa natoa hapo. Ameni maintain. Ha? Na kwa kaza. Utajua kujitegemea sasa. Juu utakuwa unalishwa na nini? Ha? Utakuwa unalishwa na nini? Since job hakuna tena, utakuwa unalishwa na nini? Tumeweka pesa, tunaweka kazi yetu. Na unadai pesa za nini kama mko na kazi yenu? Usiende ukaendelea kulipa pesa nyumba. Lazima nilipwe nyumba kama kawaida. Lazima ndomo mingi hivi. Pesa yangu mimi nadai. Niko na machungu na bado ndo mwanzo sasa machungu ninampenda. Okay? Niko na na naweza kurarua. Na naweza kurarua. Niko na machungu. Kurarua nani? Na naweza kurarua. Kwa mke, kurarua. Mpigane na mpigane. Kurarua nani? Eh? Kurarua nani? Wewe. Bro, kati hiyo video. Ruka.